Of course. Asa nataka nafundishe formula nzima nzuri sana ya kutafuta pesa. Nafundisha upande mmoja ambao watu wengi wanaupenda, upande wa nchi nje, mtu kwenda kutafuta wateja na kadhalika. Najua kila mtu mmoja anajua, sio hivyo? Ingawa utakutagusia vitu sahihi vya kufanya. Lakini nataka nikugusie upande mmoja mwingine muhimu sana. Naanza na upande wa nini? Wa kiroho. Mimi mwenzao kiroho. Kiroho. Okay. Asilimia mafanikio yote yale haijalishi unapata mafanikio gani. Asilimia 90 ya mafanikio yako ni kiroho kwanza. Alafu asilimia 10 ya mafanikio yako ni physical, yani kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Sio unaelewana? Okay. Na vitu ambavyo havionekani vina nguvu kuliko vitu ambavyo vinaonekana. Si mnaelewana jamani? Kwa sisi wa Afrika tunajua sisi kwamba mtu anaweza kama amesoma sana, anapewa sijui anatupiwa sijui jini, sio unaona gaya mambo eh? Okay. Biashara formula hizi ni formula ambazo zina muda mrefu sana hapa duniani. Watu wana uwezo wa kuharibia kwa kujenga au kuua kwa kupitia maneno yao. Sio hivyo? Umeshasikia habari za laana, sijui mama amepewa laana ya mama yake. Umeshasikia? Okay. Mama huyo amefanya paka mambo yake yaende vizuri au amefanya paka uhai wake ukawa mfupi. Maana yake yule mtu aliongea au Mungu akilaani anasema, sio hivyo? Of course. Kwa hiyo kuna nguvu katika maneno ya kinywa cha binadamu yoyote. Haijalishi binadamu ana gani. Unataka kutengeneza nini wewe katika maisha yako? Lazima ujue jinsi ambavyo unaweza kutumia maneno yako na ukafanikiwa. Asilimia kubwa ya watu wengi sana katika maisha yao wanavyoishi, wanaishi vitu vinatokea tu katika maisha yao. Yaani umezaliwa na mzazi hamna aliyechagua, sio hivyo? Okay. Baada ya hapo mambo yanatokea tu. Inatokea umekutana na mtu ambaye ni bosi wako, labda amekwambia mambo fulani umeyachukua, unaondoka unakutana na mtu mwingine. Yaani hakuna kipindi katika maisha yako ambao umetulia na ukatengeneza hali ambayo unaitaka. Pale jamani, inajulikana kabisa kwamba binadamu ana tabia ya kuvuta vitu ambavyo anavihitaji katika maisha yake. Tunaelewana? Lakini vile binadamu huwa anavuta vitu ambavyo anavihitaji vile. Si tunaelewana? Si tunaelewana? Ndio. Haijawahi kutokea katika maisha kwamba mtu ambaye anaamini katika uchawi asirogwe, yani haijawahi kutokea. Mtu ambaye anaamini uchawi atarogwa, sio hivyo? Ndio. Okay. Niope mfano wa haraka ambao mlaisi kama mtu aelewe. Tukiondoka leo hapa, tukachukua tukaenda kwenye jumba kubwa sana, tukafungiwa kule kwa muda wa mwaka mmoja au miaka miwili. Simenipa? Baada ya siku 10 mpaka 15, watu wenye tabia zinazoendana watasogeleana wao kwa wao. Sio ndio? Okay, kwa binadamu ana tabia za kuvutia wale watu ambao wanaendana na yeye. Lakini watu ambao wanaongea kama yeye. Simenipa hapo ndio? Unamfahamu mtu kwa maneno ambayo anaongea. Tuko vizuri? Kwa sasa una uwezo wewe wa kutengeneza vitu ambavyo unavitaka au hali ambayo unataka katika maisha yako. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Kama hata hujajifunza jinsi bidhaa zinavyofanya kazi kwanza. Simenipa? Ngoja nikupe mfano. Umeona jengo hili? Ili jengo unaweza kusema hata lilivyoanza kujengwa lilionekana lenyewe. Okay? Sio kweli. Mtu huyu aliona kwanza aone tu. Aliona ili jengo likachorwa kwanza kabla foundation haijawekwa. Sio hivyo? Nataka nikuulize swali moja la muhimu kwa mimi. Jengo hili liliisha lini? Liliisha baada ya kuwekwa kenchi zote au liliisha kipindi kile ambao mhandisi amekaa amemaliza kila kitu hadi calculation akajua? Liliisha kabla lijaisha, sio hivyo? Ndio. Jengo hili liliisha kipindi kile hamna hata mtu mmoja anayeliona. Si unaelewa? Ndio. Hey, yaani hivyo kwenye uumbaji wote Mungu alikuwa anajua anaomba nini. Alikuwa anajua anaomba mtu aina gani. Simani pale kwenye jambo. Vile vile maengineer hawa wanajua hata hii nchi wapo wanajua kabisa kwamba sasa hivi kuna vision fulani, tutafanya kitu fulani na fulani na fulani, tutapata hela sehemu fulani, tutacreate kitu fulani. Simani pale. Dio. Kama wewe uko Dar es Salaam kwa muda mrefu utagundua kwamba kipindi mwendo kasi zinajengwa unakuwa huelewi chochote, sio hivyo? Yaani huelewi, unaona tu watu wako busy wanafanya kazi, kila siku wanafanya kazi, wako busy. Sasa jiulize mfano. Wewe katika maisha yako wapo watu wako hivyo, yaani wako busy, unajenga nini? Sielewa. Uko busy unafanya nini? Swali zuri hapo. Tunaelewana jamani? Lakini baada ya kujenga lile baada ya kuchora hiyo mwendo kasi, baada ya kujenga ya kuchora jengo kama hili, baadaye sasa wakiwa wanaanza kufanya kazi na wanaanza kutafuta resources, sio hivyo? Tunahitaji fundi wa haya madirisha, sio hivyo? Yuko wapi? Umenipata, anapigiwa simu kwa sababu umemuona kwenye maono yake. Sio umenipata? Tunahitaji mtu wa AC. Kwa sababu utakuwa kuna AC, sio hivyo? Okay? Tunahitaji mtu wa kokoto. Sio umenipata? Wale watu wote walikuwa wanakuja katika vision baada ya kuonwa. Sio umenipata? Kwa hiyo unapiga tu kukamilisha yani. Sijui naelewa jamani au unawalostisha hapa. Sasa katika maisha yako vile vile ni hivyo hivyo. Watu wengi hawajui hiyo kwa sababu baba zao hawajui kuwafundisha. Kwenye maisha yako kwanza kitu cha kwanza kinachoanza. Kwanza unakuwa na maono. Lazima uwe na maono. Maana kana hayo maono yanatokea wewe vividi kama vile mhandisi aliyejenga ili nini? Ili jengo. Usimenipata? Yaani maana yake alikaa akafikiria hapa natakiwa iwe hivi hapa watapita magari hapa itakuwa ni steps, yani kila kitu anakijua yani. Umenipata?
Na sometimes wanakuaga nayo hizi ramani zipo hata hela za kujengea hawana. Simenipata? Ila ramani zipo kabisa zimekaa zimetulia. Baada ya hapo sasa ramani sasa ndio zinaanza kuvuta sasa. Maono ya hili vision ndio inaanza kuvuta watu aina fulani au wataalamu waje kufix. Simenipata kwa njama? Okay. Nataka nikwambie sasa kitu cha muhimu. Unapojenga biashara hii hapa ya Yesu. Simenipata? Watakiwa uone wewe uone kwamba hivi mimi miaka mitatu au miwili na utafanya nini? Simenipata kwa njama? Unatakiwa ujue miaka mitano au sita naingiza shilingi ngapi. Unatakiwa ujue kabisa kwenye maisha yako. Unatakiwa ujue wewe miezi mitatu au sita sasa hivi unavaa nguo ya aina gani. Sababu ni vision. Simenipata kwa njama? Hii biashara ikupe nini miaka mitatu kuanzia sasa hivi. Lakini kitu cha muhimu ni hapa. Unatakiwa ujue hii biashara inakuvutia watu wa aina gani. Si naelewana? Wapo kabisa mimi nataka viongozi. Umenipata? Unataka watu ambao hawana drama, watu ambao wako serious kwenye biashara yao. Tunaipata kwanza. Hao ni watu ambao wanawajua. Asilimia kubwa ya watu wengi huwa wanajua vitu ambavyo hawavitaki. Na ukitaka kujua hicho, nenda kwa mdada yeyote anayejielewa, muulize. Hivi wewe unataka mwanaume wa aina gani? Atakwambia mimi sipendi mwanaume ambaye, sijakwambia mwanaume ambaye, sijakwambia uniambie vitu ambavyo hukitaki kwa mwanaume. Nimekwambia unataka mwanaume wa aina gani? Sio naelewa point yangu. Sasa jamani, Mungu alipoumba binadamu, okay? Kama vile wanyama wengine walivyoumbwa. Simenipata? Ngoja nikupe mfano. Nikupe mfano wa power aliyotoa kwa wanyama Mungu. Mungu kawapa mbwa uwezo wa kwamba mwanamke akifikia hot period yule mbwa wanafuatana na mvuta. Sio hivyo? Yaani haijalishi, yaani imetengenezwa kwenye miili yao automatic anafuatwa yani. Sio hivyo? Mungu amemuumba binadamu vile vile huku nje kwamba akiwa mwanaume akifikia kipindi cha miaka 12, 13 anakuwa mkorofi. Sio hivyo? Mwanamke anakuwa soft. Sio hivyo? Hiyo ni natural, lakini vile vile Mungu kaumba vitu ambavyo vionekane mwili wake. Kuna kitu kinaitwa brain na nini, mind kwa binadamu. Imeundwa hiyo. Yaani maana yake hiyo inatengeneza kitu ambacho unakitaka wewe. Unatakiwa kuna vitu viwili. Watu wengi wameacha, hawaja create chochote katika maisha. Yaani wapo tu yani wanaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejilimit somewhere. Umelipata? Inaitwa limiting belief. Hizo belief zimetokana na nini? Kwamba hao watu wamekuzwa katika mazingira fulani, wameona. Umelipata kwa njama. Ngoja nikupe mfano. Mimi jamani, nilikuwa naogopa kuendesha gari. Naogopa. Mimi naendesha gari, jamaa wanaendesha gari wana akili sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu tangu nilipozaliwa sijawahi kumuona baba yangu anaendesha gari. Sijawahi kuingizwa kwenye gari. Sijawahi kwenda kwa njia. Sijui chochote yani kuhusu gari. Yaani nasema hili nitakiwa nikae kwanza mpaka tarehe 14 kwenye event ndio niliendeshe. Umeipata? Naona aise nitaweza kweli, siwezi. Umeipata? Tuchu naelewana. Lakini nataka nikwambie ukweli. Mwanangu Mujage atakuwa sio hivyo. Kwa sababu ameona, anaona yupo kaendesha baada anasema anajua hapo shaka kama nimejuaje. Okay? Sasa kuna katika familia zetu kuna familia ambazo tayari watu wako hivyo kwenye nature. Yaani ni wameundwa hivyo familia zao nzima. Hao wako wapokea nani hao? Wakina Alasani Mwinyi. Ni obvious tu mtoto wake anakuwa nani? Mwana siasa anakuwa rais wa nchi. George W. Bush. Sio hivyo? Tunaelewana? Kisa Ronaldo mwana yani automatic anajua ni mpira yani anaona huyu jamaa alikuwa mchezaji mpira. Kwa nini Zuchu ni superstar? Kwa sababu baba yake na mama yake wanaimba muziki. Ndio alichokijua. Tumeipata? Sasa 99% ya sisi ambao wazazi wetu hawana talent. Mlipata? Tuko tunaona nini kwenye mashaka? Tuko tunaona tatoni hatuna kushindwa. Hakuna uwezekano. Tumeipata? Hicho ndio kitu ambacho tunakifahamu sisi. Mlipata? Mimi hiyo nilivyoifahamu ni kwa sababu mimi nilikuwa tajiri, nimeshaelewa sasa, nimeshajua nitakuwa tajiri, nimeshaelewa. Mlipata? Sasa kuna kitu kizuri sasa. Nija kwamba kwa sababu mimi ninachokiona sijawahi kuona vitu vingine zaidi ya luck hamna kwenye familia yetu. Sio hivyo? Natakiwa nianze kudanganya upya experience mpya. Nafanya nini sasa? Natakiwa sasa kwa sababu mimi baba yangu sio tukwenda nyumbani nikakuta baba yangu anaendesha anapanda ndege. Sio hivyo? Nambia baba nakukata ndege, tiketi ya ndege uje kwenye sherehe ya gari. Nambia baba unatumia gharama sana wewe. Hizo gharama. Nambia baba hiyo ni experience mzee. Mimi sitaki hiyo. Mzee wangu kwa sababu kashaji limit tayari. Sio hivyo bwana? Sio naelewa. Nakaishia hapo mwisho. Umenipata? Kwamba wewe unafikiria kwamba gari hilo hilo gari mafuta mengi, lakini mtoto wa Baresa afikirii kwa sababu anaona baba yake anaendesha magari marefu. Sio hivyo? Of course. Unaona? Kwa hiyo umeshaji limit. Na hiyo kila mtu anayo ndani yake. Usipojua utajikuta unazunguka kisa unaenda kwa waganga, unasema watu, hujajua kumbe kuna limiting belief ambayo nataka niiondoe ndani yangu. Kwa hiyo unachofanya ni rahisi sana. Kwanza unabadilisha programming ndani yako. Umenipata? Programu unaibadilisha. Unafanyaje? Unaandika vitu ambavyo unavitaka katika maisha yako, alafu unakata vitu vingine ambavyo unavitaka. Umenipata kwa njama? Unaviandika unavyotaka. Kama mimi yani, mimi ni kiongozi. Mimi ni bilionea. Mwanzoni inakuwa uncomfortable. Umenipata kwa njama? Kwa sababu haijawahi kuwa hivyo. Sio kweli. Umenipata? Kwa baadaye unajiambia, baada ya ukijiambia mimi ni bilionea, mwanzoni unajitukia. Baada ya muda mimi ni bilionea. Unaweza kusema hivyo miaka mitano, hamna kinachoonekana. Umenipata kwa njama? Kwa sababu yani ipo ndani sana.
Sasa hivi unaweza ukapata advantage kwa sababu unamwona mbona mjaji huyu hapa naona picha yake before and after Ibra kuna naweza nikawa milionea una hope. Sasa hivi anafanya jambo. Sio pamoja. Watu wengi wanashindwa kwa sababu wanakuwa hawaoni chochote. Kwa hiyo unatakiwa uanze kubadilisha program ndani yako kwanza. Ndio maana kuna kitu kinaitwa affirmation. Affirmation ni maneno ambayo unajiambia ambayo unataka uwe wewe. Yale maneno yanaingia ndani yako kabisa. Na hiyo imeshafanyika kisayansi kabisa. Watoto wote waliochukuliwaga na Al-Shababu, si Al-Shababu wale wale wa Nigeria, si ndio? Wakachukuliwa wakatekwa. Kule walikuwa wanafanya vitu viwili tu. Walichukuliwa Christ kabisa. Wakachukuliwa kwa kila siku asubuhi wanasoma Qur'ani. Unanipata? Wanasali. Kila siku wanafanya hiyo. Walipotolewa kule, waliporudishwa huko. Wale ni Waislamu. Yaani hamna kitu unachokijua. Si naelewana? Tuko vizuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kujidanganya. Anza leo kujidanganya. Yaani ni muhimu. Nimeongea hapa muda mrefu watu waelewe yani. Unajua unaweza kawa leo unakomaaga na point. Unatafuta hela huko nje. Ndani yako hauko sahihi. Unanipata? Yaani ndani yako hauko ready kwa mafanikio. Si naelewana ndani yako. Kwa hiyo unaweza kujidanganya. Kitu cha kwanza unabadilisha ndani ya programming. Unabadilisha programming. Intentional. Kwamba hakuna kitu chochote cha negative ambacho unakisikiliza wewe. Hamna. Ufuatilii kabisa mimi hamna yani. Ah hiyo ah mimi sio hivyo nakataa kabisa. Mwanzo nakataa kwa sauti. Simaibata kwa ndiangu. Hey, dunia sauti utakwambia huyu jamaa anajisifia sana huyu. Simaibata kwa sababu unaweza kujiprogram. Ndio maana nasemaga hivi. Ukiwa na marafiki wa aina fulani utakuwa mtu wa aina fulani. Wale marafiki wanakupa experience nyingine. Umenipata? Kuna watu humu wamekuwa walevi kwa sababu wamekutana na rafiki yake ambaye ni mlevi. Sasa jiulize. Kama umekuwa mlevi kwa sababu rafiki yako ni mlevi. Je, kama rafiki yako anajua ku save money anakutana na watu ambao ni wazuri sasa hivyo? Sio unakuwa vile. Kwa hiyo mwanzo unapotoka kujidanganya kwamba mimi rafiki zangu ni nafani. Mimi yani unajiambia vitu vizuri unajiambia. Hiyo inaitwa program. Hiyo ni intentional unafanya. Tuko pamoja jamani. Tuko vizuri eh? Okay. Jeshini wanafanyaga hiyo jeshini. Wanafanya morali. Unalipata? Wanajipa na msingi wewe. Sio unajua ile inakupa morali unabadilika ndani yako. Kitu kingine unatakiwa kubadilisha picha ambayo unaangalia. Unalipata? Change picha ambayo unaangalia. Unaona nini wewe? Unaona maono yako? Itakia ifike kipindi sawa? Kwa sababu mtoto wa Baresa umenipata au Mwijage mwanangu akiona gari kama la babangu, sema hii gari kama la baba yangu hili. Letu hii gari la hii kama letu. Umenipata? Wewe umeona nini? Baskeli, pikipiki, hauna vitu vizuri ulivyoona. Umenipata? Mtu akipanda ndege anasema, "Wow, jamaa hawa ni luxury sana." Umenipata bonja? Yaani uone. Mtu akipanda ndege ajipiga pia anasema, "Jamaa anajisifia sana." Si akae kisirisiri kwa sababu umeambiwa kwenu kwamba unatakiwa uwe humble. Umenipata? Unajisifia kama vile, "Ah, sisi yaani usionyeshe success." Umenipata? Yaani usionyeshe mafanikio, usiseme mafanikio yako, usiwaambie watu wengine, watajisikia vibaya kwa sababu umekaa jamii ambayo watu wote ni maskini. Unipata? Mkila kuku ni kitu kikubwa. Shida ndiyoona. Ngoona badilisha picha, mwameweza kubadilisha picha. Badilisha picha. Badilisha picha. Badilisha picha. Kwa intention. Chukua kabisa ni print if you know that. Hata unaanzia mbali, inaweza kuwa gari kubwa sana. Mimi nianza kuvaa suti. Sawa? Na mimi napenda suti bana. Nataka nivae suti kila siku mimi jamani. Nikwenda bonus na vaa suti. Vizuri yani. Kila mtu akinawa sema jamaa ni mfanya biashara. Mimi CEO mimi. Sio nipata. Sasa masio ndo anavaa. Sio hivyo? Of course. Na watu wanalikatisha tamaa kwa maangalia huyu ni makazuka kavaa vibaya. Alafu huyu jamaa kavaa vizuri. Sasa hisa makazuka kidogo maana yake. Lakini hajiko kama makazuka anamiliki jet. Uchumi. Unajua kama makazuka anakaa kwenye mansion. Yale uyaoni. Unaona mavazi. Kwa sababu wengi wanao post hizo picha na hiyo ni maruza. Ni ruza tu. Uwezi kuta tajiri ya sema kwa baya jamaa, wanasifia na jamaa, ungea sana umenua jeche njema. Sipa hivyo na mwenye. Of course. Sipa elewana. Kwa mwana kini, mwana kini unabadilisha. Najua hapa mwenye kawengea, watu meitikia tu. Ila hamfanyi intentional. Ila champion wanja nafanya nini? Ana anza kuprinti picha zake. Mwana nataka vyote vya ina fulani. Huna size, lakini hivi vyote vya mbibari. Mwanipata? Mimi na niye mbibari nyangu haya. Mimi ni mshindi na jembea kwenye kiwe nitu affirmation. Mwanipata? Ninapoongea watu wazuri wananifuata. Mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi. Hizo kazi zinafanywa usiku. Umenipata bonjia wangu? Ndio maana maombi yanakuwa ya usiku. Unajua maombi kazi yake nini? Imeandikwa hivi. Chochote kinawezekana kwa yote yaamini. Imeandikwa kwa Mungu. Ndio. Ndio. Unaenda usiku unaenda kumomba Mungu. For what? Maana Mungu ana respond kwenye faith. Si ndio hivyo? Maana yake maombi ya usiku unavyosali unasali wewe ili uamini. Kwa hiyo yote aliyeamini, si ndio hivyo? Ukijiona wewe unaomba sana ili upate. Maana yake wewe imani yako ni ndogo. Mtu mwenye imani kubwa anamwambia hivi, wewe mlima wewe, hebu ng'oka, unang'oka. Imeandikwa kwenye Biblia. Sio wao? Imeandikwa Biblia kwamba unapita unaona huu au haujazaa. Wewe na kulaani ufe, unakufa. Maana yake una imani, sio wao? Ukijiona wewe unafunga, imani yako ni ndogo. Kwa kama imani yako ni ndogo, maana yake unatakiwa usali sana. Unasali nini yani? Watu wengi wanasali hivi, Mungu naomba umsaidie mwanangu afanikiwe. Mungu naomba umsaidie mume wangu ajielewe. Sio hivyo, unakosea, unakuwa una imani. Maana unafanya vitu ambavyo vitatokea. Umeipata? So, Mungu nashukuru sana kwa mume wangu, nimuelewa sana, ananisupport mimi. Akusupport lakini sio hivyo.
Nashukuru sana watu wangu wanajielewa. Asante sana Mungu kwa kipato changu kizuri ambacho nimekipata. Kipato changu mimi ni milioni 10 kila mwezi. Umenipata? Na furaha, na furaha, na furaha. Kila nikikutana na mtu mimi nimefanikiwa sana. Yaani hivyo hii inaitwa baraka. Sio unapata point yako? Sasa hiyo ni affirmation. Unaposema hivyo, umwambie Mungu, unajiambia wewe ili uamini. Sisi tunaelewana? Yaani unajiambia wewe, mwache Mungu kwa sababu hata mchawi yeyote aaminie. Mchawi anaamini kwamba akifanya wewe uone. Na kinatokea, sio wao? That is faith. Tumelipata point yangu. Imani unaamini nini? Inawezekana ukawa unaamini hili jiwe, hii ni Mungu wetu. Wahindi si wanaamini ng'ombe? Si wanatusua au? Sasa imani ya nini? Unaanza kusema sisi Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu ana nguvu, una imani. Inawezekana Mungu wako wewe ni mtata lakini humuamini wewe Mungu wako. Mimi naamini hili ni ng'ombe lakini naamini kwamba hili linafanya kazi. Na linafanya kweli kazi. Ndio maana wajamaa wana dominate. Sisi naelewana. Kwa maana yake nionyeshe imani yako mimi nitakuonyesha vitu ambavyo unamiliki. Na ukiona watu maskini hawana hela, hawana mafanikio, ujue imani zao ziko chini sana wale. Uko wao huko hivyo ni maskini hao. Maskini, umaskini unakuwa transferred sio pesa. No. Wana imani gani? Baba yao ikoje? Ana position kiaina gani? Sio ibara point yangu. Hiyo. Leo tunaelewana. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, mimi nakuhakikishia sio kwenye biashara tu peke yake, hata kwenye maisha mengine. Kwanza badilisha maneno ambayo unajiambia kila siku. Yaani hiyo, yaani kabla hata hujajifunza jinsi ya kuuza bidhaa au jinsi ya kuboost matangazo, haki ya Mungu ni kuhakikishia. Kaa chini, andika. Mimi najionaje mimi? Mimi nimefanikiwa mimi. Mimi naongoza, mimi ni kiongozi yani. Umenipata? Mimi yani nikikutana na mtu tunikiongea naye ananisikiliza. Umenipata point yako? Hiyo ni unajiona wewe kwanza. Kwa unajiambia, unajiambia, unajiambia kila siku unajiambia, usiku unajiambia. Watu wanaweza kuwa kucheka. Sio hivyo? Kwa unajificha, unafanya affirmation. Una ukiwa wewe hali yako ni mbaya kiuchumi, unatakiwa unajiambia mara nyingi zaidi kushinda watu wengine wa kawaida. Sio unaelewana? Kwa unabidi ufanye usiku yani. Usiku unajiambia usiku. Mwanzo utashangaa sauti yako ndio mwenyewe uiamini. Kama unajiuliza unajiamini wewe, sio hivyo? Watu wengine wanadhania kwamba watu waliozunguka ndio wanalostisha. Sio kweli. Wewe unaishi na wewe mwenyewe kwa muda mrefu kushinda mtu mwingine anayeishi na wewe. Uongo kweli? Ndio. Wewe unajiambia wewe mwenyewe vitu vingi kushinda mtu mwingine anayekwambia wewe. Sio hivyo? Wewe unatakiwa kiasi kujielewa. Ndio maana sisi tuna picha. Mfano nigele simu, simu nayo hapo. Lazima niwaonyeshe. Picha, lazima uone nazo hizo. Watu wengine hawaelewi. Mlipata? Picha, lazima uone. Mimi nani langu, faili langu limo mkani. Inaitwa nini? Na nini inaitwa tele show sijui. Mimi nakuwa na vision zangu, sema hii vision. Ndio maana sasa hivi naondoka kwenye gari iliyopo. Naenda kwenye gari nyingine. Na wahi kwa mshikaji na mimi naeleze gari nyingine nzuri shingapi milioni 200. Naona. Ile ni miaka miwili kuanzia sasa hivi. Sio hivyo? Mimi naona kabisa hii gari langu sasa. Naanza kulipost cha. Gari langu italichukua tu milioni 200. Sio hivyo? Ndio hivyo. Wewe unaweza ikawa ni viatu jamani. Kuna kiatu kizuri zaidi kama hapa. Hicho ndio kiatu chako mimi nataka niende nazo 8 ili viatu vyangu. Shingapi 40 kila kimoja? Vikiwa 10 ni laki 4. Okay sawa. Viatu vyangu hivyo. Unajiona kama sasa hivi. Kapa mtu pale. Kiatu changu kabisa. Chik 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 kiatu changu hivi. Gari nataka nipite gari useme ah. Hiyo nitaendesha hiyo gari siku moja mimi na mimi. Yangu kabisa hiyo mimi yangu. Ah, ipo siku. Umenipata? Unashangaa umepita, umeona nyumba. I say, chiki nyumba, nimeona nyumba moja nzuri kishazio nyumba yangu kabisa mimi hiyo. Umenipata? Jamani, inawezekana ukaenda sehemu ukamwona mwanaume akasema huyu ni mwanaume wangu kabisa huyo. Huyu jamaa huyo. Namuona kabisa huyo jamaa huyo. Ndio tunaelewana. Hivyo ndio maono yatokea wenayo. Umenipata? Picha hizo zinatokea wewe nazo kila sehemu. Sasa kuna aina mbili za picha. Picha hizo inaweza kuwa kwenye simu yako kama vile mimi. Unazo huko. Umenipata? Unaziangalia kila siku asubuhi, mchana na jioni. Na ukiwa umekata tamaa, focus kwenye maono yako zaidi. Sio unaelewana? Focus kwenye maono yako zaidi. Unaangalia maono yangu. Mimi natisha kabisa fika huko mimi nitafika. Na maono yako haya yatakuwa yanakusukuma wewe kwenda mbele. Yaani hivyo. Sababu si unaona? Umenipata kwa jambo. Kitu kingine unabadilisha nini? Picha ambazo zimekuzunguka. Kwa nini uweke picha ya Diamond hapa? For what? Watu wengi wana tabia ya kuadimaya watu wengine fulani. Muadimaya mtu aina fulani lakini kwa kama yeye, tunataka kuwa kama yeye. Umenipata? Kwa mimi binafsi, nataka niende gym. Mimi na kwenda kama Diamond. Nipi, nimeanza kuongea leo. Muda mrefu sasa nitakwenda na gym mimi siku moja. Nataka niende kuongea na bodi ya jamaa hii, nataka ile bodi. Mimi si mrefu, nikipiga gym sinakuwa mzuri zaidi. Sio hivyo? Na wao watu wanaenda kule nje. Zaidi. Najua. Najua mimi ni mrefu na danga napenda watu wale. Kwa nikipiga na gym sasa nawaua. Na kwa nini nimeona mimi sasa nianza na gym. Sasa nianza, sio hivyo? Na hela, usimnipata. Afu na nguvu za kiume. Naua. Nimemaliza sasa. Nimekuwa nimemaliza kabisa sasa. Mambo yameisha kabisa. Ni zahama. Kwa nini kuonyesha mfano? Unatakiwa uweke vision za watu ambao unataka kukutana nao katika maisha yako. Kwa mfano mimi binafsi, nawapenda wa jamaa, napenda ujamaa huu, napenda kichenzo ujamaa. Tupo mashauri. Na mfano kabisa jamaa. Jamaa mtata sana.
jamaa takana yeye meza moja. Mimi na muda mrefu yani ninao huko ndani. Hapa nasema taenda Mwanza mimi kujenga timu yani. Umeipata kwa jamaa? Tuko na timu Mwanza, umenipata? Hapa angalia hii picha. Muda mrefu hii picha ya ndege ya Tanzania. Sio hivyo? Atapanda ndege nikisema nimepanda ndege. Na mimi nikipost nasema nimekamilisha kazi yangu. Muda mrefu mimi nimeweka huko. Muda mrefu nasema tapanda ndege, napita hapa, napenda nini napita pale mimi jana. Ila sina hela. Nafanya najenga timu bado mdogo kishenzi kwenye biashara. Lakini naona mimi ndio maana unamka asubuhi jamaa unafanya nini? Ah, una kitu ambacho unakikimbiza katika biashara yako. Umeipata? Umeona hii hapa ya Tanzania. Si hapa ya Tanzania. Jamani, ya Tanzania sio hivyo? Ilikuwa expensive zaidi kuliko ndege nyingine. Mimi niko na kata ya Tanzania tu bwana. Ah, wewe jamaa, wewe mama yangu alikuwa ananiambia, "Wewe jamaa vipi?" Mama wewe mimi na kata hii ya Tanzania hii mimi. Hii nimeiona mimi hii hapa. Mimi usiniambie ndege nyingine. Mimi nataka ya Tanzania, mimi nijipige picha kwenye ya Tanzania kabisa. Tumepata point yangu eh? Okay, sawa, angalia. Okay, nikotaka ni message kitabu, sawa? Okay? Naweka haya ni matraining ambayo nataka nihudhurie. Huyu jamaa tu shigonga. Ah, jamaa mkubwa sana, huyu jamaa mimi namkubali sana huyu jamaa. Atakuwa rafiki yangu mimi huyu jamaa huyu. Sasa hivi niko naye mbali, sio hivyo? Nakuwa namwangalia sana jamaa atakuwa rafiki yangu, sawa? Huyu jamaa aitwa Benjamin Fernandez, huyu namkubali kisha mshikaji. Jamaa atakuwa milionea huyu jamaa. Sasa hivi jamaa milionea ila jamaa ana influence. Umenipata? Sema huyu jamaa atakuwa mshikaji wangu. Umenipata? Huyu dada, ukiingia okay, kwenye Facebook yangu, huyu dada mimi nimepiga naye picha tayari. Mapema kabisa nipiga naye ila ni revision zamani. Kwa nini kwani nafuatilia tu Facebook bana nafuatilia. Training tena nimeshafika bana niko mapema nimeshafika bana. Fatuma, mambo yanaendaje bana? Safi. Nakamilisha mimi bana. Umenipata point yangu eh? Kwa sababu watu unapokutana na watu wazuri, huyu mtu alikuone, isn't vision. Umeipata? Haya ndio magari haya. Sawa? Mwaka 2019 una vision. Umeipata? Mimi sijui magari. Kwa hivyo kana nachagua nasema hii fulani hii mimi nitakuwa nayo. Umenipata point yangu eh? Tu moja. Sasa unatakiwa uwe na haya maono. Haya maono unatakiwa uwe nayo, lazima uweke picha zake. Ukiwa wewe una maono tu ambayo umeandika tu chini tu basi alafu umetulia, hujaweka picha, umenipata? Hizi picha kama unakaa peke yako, bandika hizo picha chumbani. Yaani ukiamka unaziona zile picha zako, ni vitu vyako unaviona. Umenipata kwa njia? Lakini vile vile kama huko na mtu mwingine, andaa kitabu kinaitwa vision book au kitabu cha maono. Print vitu vyako wote nao vitaka wewe, naingia Google tu, kwa navyo unavyovifungua unavisoma, unaangalia. Ah! Gari yangu hii. Ah, nyumba yangu. Ah, sio ipata point yangu. Hizi pigwa hizi. Sasa mimi nataka nipige suti nzuri matata sana. Sio ipata jamani. Jamani tunaelewana? Hivyo ndio tunavyofanya. Na hii ndio siri pekee ya wewe kuweza kufanikiwa katika biashara hii. Yaani mimi nakwambia ukweli. Sawa? Na hii itakufanya utakuwa uncomfortable. Utafika ushangae, "Ah, bwana nilikuwa uncomfortable mimi. Maana maono yangu haya hapa, mimi nitaweza. Nafanya nini sasa?" Ukishakuwa na maono, inakuja hivi. Mbona sipati wateja? Nifanye nini nipate wateja? Kwa sababu sina vision yao. Tunaelewana? Mbona sipati watu? Nifanye nini hivi nikutane na watu sahihi? Yaani nafanya nini? Yuko tayari kujibu sababu una vision. Leo tunaelewana? Kila mwezi unatakiwa uwe na kitu ambacho unakikimbiza. Unapokuwa una kitu moja unakikimbiza kwenye biashara, unakuwa umefanya upo hovyo kabisa. Unatakiwa ujue it's not about money. Hizo hela zako zinafanya nini? Swali zuri, si ndio? Kama ni upline hapa, una timu yako, unaambia mwezi huu unataka kupata kitu gani mwezi huu? Unataka kupata $300,000 kwa sababu $300,000 ya nini? Anataka nimpeleke mtu wangu shule. Kwa vision ni kumpeleka mtu wangu shule mwezi huu. Sema nipate kwanza. Kwa hiyo ukimpigia sana baby, "Mama, vipi tumeshafikia shilingi pale? Ilikuwa shilingi $300,000 wewe. Shilingi 200,000 tuendelee kupiga kazi. Tupate wateja ili tuweze kupata hela ya nini ya? Watoto shule." Sisi tunaelewa jamani. Sasa unatakiwa uwe na goals ndogo mwanzoni. Inaweza viatu, nguo, suti, simu. Sema nipate kwanza. Na kila siku ukipata goal nyingine, ukiachieve vision hii hapa, una peleka nyingine mbele. Sisi tunaelewa jamani. Jamani nimeelewa? Yeah. Wakati mko tayari kuwa na vision board hapo. Vision environment, vision book. Ni muhimu hiyo jamani. Jamani, mtu anayeamini kitu cha aina fulani, huna haja ya yaani haina haja ya yule mtu. Ukijiona wewe, watu hawajui unachokiamini, maana yake wewe hauko loud enough. Subiri bana kuja. Akija huyu mtu ndani, sawa? Amevaa kibaragashia na kanzu. Huyu mtu unajua ni nani? Stars. Muislam, sio? Akija mtu mna rozari. Huyu mtu unajua ni nani? Pastor. Kristo. Of course yani. Maana gani wewe? Ukijiona wewe yani, una muda yani auto wa kudefine vizuri. Maana wewe unazingua imani yako ile. Maana yake nikija kwako mimi nikiangalia sababu najua naamini nini. Naona vitu vyako vile. Sio ibara kwanza. Mimi najua mzazi, maana nikienda kwenye nyumba naangalia yake naona kaandika pale familia ni msimamo kuwa na nini? Kwenye yale mapicha ya msimamo au mzee wewe basi kisa na mzee. Nasema mzee Mungu sijui nini sababu huyu anapenda sana huyu jamaa huyu nani. Sio ipata? Tunaelewana jamani? Eh, jamaa tunaelewana vizuri. Badilisha mazingira yako, kuwa na maono yako. Ni muhimu hiyo. Ndio kitu cha kwanza. Na ukifanya hivyo umeshafanikiwa 90% tayari. Unaelewana? Na haijalishi uko kwenye tasnia gani. Inawezekana wewe ni mwanasiasa hapa. Inawezekana wewe unataka kuwa bilionea kwa kutumia njia nyingine. Sio nipaka. Hata kama wewe kuna watu pale nje wenyewe kila siku wanawaona watu ambao watu wazurumu na watu waibia. Sio hivyo? Wapo pale. Vision. Sio nipaka kwenye.
matapeli, kuna matapeli ya viwango vya juu. Sio mipara kwanza. Kwenye Instagram kule kuna madada ni makahaba ya level za juu. Sio mipara kwanza. Ina vision. Yaani ikikaa sehemu ina vision zako za kufanya uende sehemu tofauti, ukae na watu wengine tofauti. Maono yako yanakushia. Sio inaelewana. Ukijiona wewe sasa hivi una complain watu wale kuzunguka sio kwa aina gani? Unajua wewe vision zako zinazingua. Unajua unaelekea wapi? Mlipara kwanza jamani, tunaelewana? Ndio. Vision itakufanya wewe watu waina flyer. Yaani kuna watu ambao wanasema huyu mimi sio Elson. Ale avenivutii hivi sio vitu vyangu hivyo. Sio yani, tumepata kwa njao. Leo tunaelewana. Eh, ukimwona mtu labda anadhulumiwa, ukimwona mtu labda alikuwa anafanya kitu fulani afika aenda kifaa ujue ajue anaelekea wapi. Sio naelewana vizuri. Tuko vizuri jamani eh? Au ni malostisha? Okay sawa, nimemaliza hiyo jamani. Hiyo ni vision. Hiyo tutaongelea kila siku. Lazima uone maono yako huko ndani. Soma maono yako kila siku. Jiambie kila siku hapo utawini. Leo tumeelewana? Ndio. Tuko vizuri, tumeelewa kwa ni vizuri mzee baba. Aya sawa. Tunaenda kwenye nalilia.